Hiyo siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosa msichana moja mweusi aliyekuwa anasafisha msikiti. Na kuna siku moja mtu alistaki kwake akisema, hakuna anayenijali na hakuna anayetilia maanani, na ninahisi ya kuwa mimi si mtu kwao. Hii risala yafaa ifike kwa kila baba na mama na bwana na bibi. Katika kila familia unapata kuna mtu mzuri anayekutilia maanani, kwa sababu ya kuwa yeye ni mzuri, au kwa sababu ya kuwa yeye ni mtu wa ibada, au kwa sababu yeye ni mtu mwerevu, au ni mpole, au kwa kuwa yeye ni kijana aliyekomaa alishikilia masuala yake vizuri. Na katika upande mwingine kuna wengine hatuwaangalii, kwa sababu kulingana na sisi hatufai kuatilia maanani au hatufai kuwauliza hali yao. Na muda ikipita wanaona ya kuwa hao hawana kima, kwa sababu hakuna mtu anauliza juu yao, na wanaona ya kuwa wanachukiwa. Na sana sana watu kama hawa moyo yao inaumia, na wanaona hawapendwi na wanachukia maisha. Swali sahihi ni nini inatuzuia kuuliza watoto wetu wote hali yao iko aje? Yule mwenye ni mwerevu, mwenye si mwerevu, mwenye watu wanamchekelea na mwenye anaheshimiwa, na mwenye amehifadhi Qur'an, na mwenye anafanya mambo ambazo ni wajibu peke yake, bali hata yule mwenye anafanya madhambi. Ni nini inakuzuia wewe bwana kujali hali ya bibi yako na kumuonyesha ya kuwa kama hayuko unafikiria juu yake? Na ni nini inakuzuia wewe bibi kujali hali ya bwana yako na kumjulisha kama hayuko unafikiria juu yake, na kumuonyesha ya kuwa maisha bila yeye ni kama giza? Na ni nini inatuzuia kupigia marafiki zetu simu, na pia yule mwenye watu hawatilii maanani? Na ni nini inatuzuia kupatia moyo waliokuwa karibu na sisi kwa kuwajulia hali peke yake?